Kuna kamati ambayo tunaita World Multi-Agency Team ambayo inahusika katika kupanga mikakati, ambapo kama kuna mtu amesemekana ametoka jamii, ametoka county mbali, especially zile county ambazo zimeadhirika na ugonjwa wa corona, ambapo ama kama kuna mazishi na mwili ya marehemu inatoka kaunti nyingine, watu wanaambiwa kwamba kwa familia ihakikishe kwamba imewasiliana na kamati hiyo ambayo iko na community health volunteers ambao watakuja wapime temperature ya kila mtu ambaye anakuja hiyo mazishi. Number 2, hakikishe kwamba social distancing, wataelezwa namna ya kuhakikisha kwamba hakuna ambaye anakaribia mwingine. Hii mazishi haifai kuwa na zaidi, haifai kuchukua muda ya zaidi ya saa moja. Mnakutana, mnamaliza maneno, watu wanaondoka. Tena mambo ya kupika chakula haikubaliki, mambo ya kupikia watu. Watu wakutane, waomboleze na wamalize warudi makwao. Jambo lingine, tumegundua kwamba watu wameanza kuongezeka. Inakubalika tu watu 15 peke yake. Wale ambao ni wa familia ya ndani kabisa, nuclear family ama very close family members. Wakati tutaweza kudhibiti maneno ya corona, familia itaweza kufanya mkutano, ifanye maombolezi ya watu wengi. Lakini kwa sasa, tunahimiza watu wafuate ile sheria imewekwa na ile mikakati imewekwa ya kudhibiti ugonjwa. Hatutaki ikuje kwamba watu wametoka mbali ama watu walio hapa hapa, ugonjwa imethibitisha sasa tuko nayo Kenya. Si ile tulikuwa tunatarajia watu kutoka China ama countries zingine. Ni vyema tuweze kujichunga, tuzuie huu ugonjwa usije ukatupata hapa kwetu Chuka Division.